Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la ajira kwa vijana limekuwa kubwa na linafahamika ni tatizo ambalo linakabili nchi zetu za Kiafrika na Tanzania ikiwemo. Lakini pamoja na kuwepo na changamoto hii ya ajira, bado ipo haja ya kama serikali yetu kuona namna ambavyo tunaweza kuwasaidia vijana wetu. Na ninaipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutatua na kuona umuhimu wa kwenda kutatua changamoto ya ajira kwa vijana wetu. Mheshimiwa Rais na serikali yake aliona bora kuanzisha programu nzuri na mahiri ya wanagenzi ambayo kwayo itawasaidia vijana wetu waweze kupata mafunzo ya muda mfupi ambayo itaweza kuwasaidia kupata soko la ajira kwa urahisi kulingana na mandhari ya teknolojia iliyopo kwa sasa hivi. Lakini pia pamoja na kuwepo elimu ya VETA ambayo inatoa taaluma kulingana na mitaala ambayo ipo, lakini serikali hii iliona ni vema sana kuanzisha hii program. Kwa kweli ni mzuri na inatija kwa vijana wetu. Pamoja na uzuri huu, zipo changamoto kadhaa ambazo zinaifanya tasnia hii ya wanagenzi waweze kuyumba kidogo katika kutekeleza majukumu yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kushauri mambo kadhaa ambayo serikali ikiangalia kwa jicho lake la kipekee inaweza kutengeneza tija ama inaweza kuleta tija kwa vijana wetu. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na kutokana na hamasa kubwa ya vijana ya kuelewa umuhimu wa kwenda kujifunza masomo ya muda mfupi, imetokea kuwepo kwa wimbi kubwa la vijana ambao wanapenda kwenda kujifunza na nafasi ni chache za kujiunga. Nikitolea mfano katika mkoa wetu wa Mtwara, katika chuo cha wananchi Mtawanya, vijana ambao walijitokeza kwa mwaka wa fedha 25-26 ni vijana 500 na ambao walipata nafasi ya kujiunga kwa mwaka huu ni vijana 130 sawa na 26% ya vijana. Lakini chuo cha maendeleo ya wananchi Newala kilichopo Mtwara, vijana 150 waliweza kujitokeza kuomba, lakini ambao wamepata nafasi hiyo ni vijana 130. Utaona namna gani bado uhitaji ni mkubwa kwa vijana wetu, lakini nafasi ya kupata ni ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine ni vifaa vya kujifunzia na kufundishia viko vichache na pia bado viko kwenye teknolojia ambayo haiendani na muda wetu wa sasa hivi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya wahitimu wanapata changamoto ya kuajiriwa katika taasisi za binafsi na makampuni. Na changamoto nyingine ni ukosefu wa mitaji. Ninayo maoni kadhaa ili kuweza kutatua changamoto hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, oni langu la kwanza ni kwamba ninapendekeza serikali sasa iweze kuongeza nafasi kwa vijana wetu ili vijana wote ambao wanaomba wapate nafasi ya kujifunza na waweze kujitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, utatuzi mwingine ambao naupendekeza ni uwepo wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia vya kisasa ambavyo vitaweza kuwasaidia kukabiliana na changamoto ya ajira na pia kukabiliana na competition ya ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ninapendekeza kuwepo na motisha kwa mashirika na makampuni ambayo yana uwezo wa kuajiri vijana wetu, ili sasa inawezekana kwa sababu ni kozi mpya na wengi hawaifahamu. Kwa hiyo basi kama tutawapa maelekezo na tukawafundisha, tukawatengeneza awareness kwa haya makampuni na mashirika kutambua umuhimu wa tasnia hii ya wanagenzi, wanaweza kupata ajira na nafasi ya kuajiriwa. Lakini tunafahamu ya kwamba vijana wetu ambao wanajifunza ni wengi na sio vijana wote ambao wanaweza kupata nafasi ya kuajiriwa kwa mashirika na makampuni ambao tunatamani waajiriwe. Hivyo basi ili sasa waweze kujiajiri wenyewe vijana,
ni vyema serikali yetu sikivu iweze sasa kuona namna bora ya kuwapa mitaji vijana wetu. Mitaji hii inaweza ikawa vifaa au inaweza ikawa fedha, na wanaweza kupata mitaji hii kwa kupewa ruzuku, lakini pia kama ruzuku inakuwa haiwezekani ama ni ndogo, basi wanaweza kuzingatiwa kwenye mikopo ile ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, mikopo ya vijana, lakini pia mikopo ya wamachinga ama wajasiriamali wadogo. Yale madawati yaelekezwe kwamba watoe kipaumbele kwa vijana wetu ambao wameshajifunza elimu hii ya wanagenzi, na sasa waweze kupata mtaji na waweze kujiajiri. Na vijana wetu wakijiajiri, Mheshimiwa Mwenyekiti, itasaidia sana kwa kiasi kikubwa kupunguza gap la kuwa jobless, lakini pia itawasaidia kuajiri vijana wenzao, na watajiongezea kupata kipato wao wenyewe, na pia tutaongeza kipato cha nchi yetu kwa sababu tutakuwa na kundi kubwa la wafanyakazi, watendaji wa kazi, na uzalishaji utakuwa mkubwa na utaongezeka sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi, na asante sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo. Ninaomba kuunga mkono hoja. Asante sana. Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomein.tv@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.